Huku ndo tunaitanga Nairobi. Nairobi, finally, in campus. Eh, walijuaje nitatoka Bungoma. Eh, ni aje Buda? We, shidako ni, unaniambia Buda, nakaa Budako, eh. Bro, yani, bro, mimi ndo naingia shule, yani. Wewe ni mbeba mko kwa mgongo, wea. Hii ni bag, hii ni laptop. Bag huku hata bebagi. Hii ni laptop. Uko high school Buda? Buda understand bana. Watu wa Bungoma tumeomoka si kama wasi wa Nairobi amna ka. Buda Nairobi na amna ka kitu. Hii ni shit gani? Na kinyasa una magoti vile inakaa. Wewe umevaa long, angalia long yako Buda, angalia viatu. Buda. Buda acha zako bana. Sign shati. Hii ni sweater hii. Eh bro, hii ni sweater. Uko na machine kama hii Buda? Buda niko na machine sita, hii ni nini? Sawa. Bagu huku pia watu wamebangi oya. Wewe ingia kwa. Hii si high school. Isi high school bana, we. Oya, hebu toa kwanza kitu. We hadi ishia, kuna kana we kwa lazima. Na unakana kana nani, yo, Buda siwezi kana fresha. Buda mina kana we. We pia enda zako, yo, ah. We, simamu toke hapa, yo, ah. Eh, sasa mrembo. Eh, oya, we. Kumbe Nairobi kuna vitu kama hizi. Cheki, tulia. Uni mrembo wa mi, usikii. Permanent, tulia. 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 Kivo bana, Buda, we, tulia kwanza. Cheki tu inywele. Ai, ai. We. Guy. Takosana yo, takosana. Niko na class. Na nimeomba niende A103. A103. Eh. A103 na kuanga flow gani ile? Twende peleke. Ujamwezi kushow anything. Ujamwezi kushow anything. Chana huu ni fresh ad atambui kitu. Ah. Inajua penye iko. Chana huyu twende. Cheki mrembo bana. Toka. Wewe, oya yo takosana. Sawa tu. Twende, chana huyu. Ishia tu. Cut.